Embo na mimi niache nipumzike. Nimechoka nimeshakwambia sijisikii. Mimi ndaza kubana kazini unachelewa. Wewe unachelewa kazini. Nishakwambia najisikia vibaya. Mbona unataka kunielewa? Mbona wewe mwanaume unajiendekeza? Shalaiza, kwani umenifanyia hivi? Kwani umeamua kunitenda kiasi hiki? Wema wote nilokutendea Shalaiza, nimepoteza muda wangu kiasi gani kwa ajili yako ili unaamua kunifanyia unyama kama huu? Kitu gani ulikosa kwangu Shalaiza? Yaani ningejua kama una shukrani hata nisingekusaidia. Nimekutoa kijijini, nimekuhamishia huku ili mradi tu uwe furaha yangu, nikuone mbele ya macho yangu kila nitakapokuhitaji. Mbona mpaka ndoa yangu sioni kama ina thamani kwa sababu yako? Mpaka usiku namtoroka mume wangu na kuja kulala na wewe ili nikufurahishe. Kwani umeamua kunifanyia hivi? Yaani mpaka vile vitu ambavyo kungu amenifundisha nikamfanyia mume wangu, mimi nilikuwa nakufanyia wewe. Mara ya sugu, nani mara ya sure baba unyuma. Mara ya sugu, nani mara ya sure. Sule kijana uyu mchana. Mara ya sugu, nani mara ya sure. Nani nana. Mara ya sugu, nani mara ya sure. Wanachambu wana kakaranga. Shakuwa mada kesi. Never peleka na resi. Waminifu zero kwenye ilo jambo. Mbari yako. Sarana. Umefanya nini sasa? Hivi ni wanawake mwalimu wenu nani? Kwa sababu mtu anaweza kuonyesha taswira ya mbele lakini usione kabisa. Hivi unataka kusema ahadi zangu zote kwako ilikuwa ni bure? Halima, utaendelea kufuta gesi mpaka lini? Haya ni maisha ya mwanamke mwenzako ambaye ameyatengeneza. Na wewe unahitaji kuwa na maisha yako. Unadhani houseboy anaweza kubadilisha maisha? Ina maana kumbe yote ilikuwa nafanya ilikuwa ni bure. Akili yako inamwaza houseboy, si ndio? Naomba basi nipe nafasi ya kunisikiliza kidogo. Hapana. Naomba nisikilize. Hapana, kama nafasi nilishakupa, na maana mpaka leo upo bado kwenye nyumba yangu. Kitanda nacholala na mume wangu ndo nakuweka na wewe hapo. Kwani ndo una shukrani wewe? Shalaiza, naomba uondoke. Naomba uondoke, sitaki tena hata kukuona. Mimi? Unamaanisha? Unamaanisha? Nini ambacho uelewi? Nini ambacho uelewi? Hivi kweli, house girl, kwenye nyumba yangu, namlipa mshahara kwa mwezi mimi mwenyewe. Wewe unakwenda kunidhalilisha na yeye. Yeye anaenda kunilinganisha mimi na house girl. Shalaiza, naomba uondoke. Kipindi Shalaiza anafika, nilianzisha naye mahusiano. Tulipanga kila kitu katika maisha. Wakati wewe ukienda kulala chumbani na mke wako, mimi nilikuwa naenda chumbani kwa Shalaiza. Nilimpenda sana. Na ndio maana wewe kwa kila kitu ulichokuwa unakifanya, nilikuwa najilazimisha tu. Sikuwa na ndoto ya kuwa na wewe. Kila kitu nilichukua na mpuchi kwangu. Nilikuwa nakataa kwa sababu sikukupenda. Sasa, kwa mipango gani ambayo utafanya na huyu kijana? Kijana ambaye hata nguo za ndani namletea mimi. Shemeji yangu hana kazi, hana chochote. Mtapanga kitu gani? Nilichukia sana na kuumia baada ya mke wako kuingilia mapenzi yangu mimi na Shalaiza.
unaniletea drama, si ndio? Ina maana mke wangu kuingia mapenzi yako wewe, mapenzi ya kaka yake, inaanzaje? Hapana, sio kaka yake. Kilo ulipokuwa ukitoka ukienda kazini, wenyewe walikuwa wanabaki chumbani kwako na Shawaiza. Unasemaje? Sio kaka yake, ni mume mwenzio, niamini mimi. Yaani nitakusema mke wangu na yule kijana sio mtu na kaka yake. Ndiyo. Unamaanisha wana mahusiano? Ndiyo. Nilipogundua ndio maana nilifanya hivyo kwa kulipiza kisasi. Hicho unachokisema unamaanisha? Ndiyo. Haijalishi. Hata kama singenipenda. Ila akili yangu haiamini kama kweli mke wangu anaweza kuwa na mahusiano na kijana ambaye alimleta mwenyewe. Ina maana amemleta bwanake ndani yangu ili mimi nimhudumie kwa kila kitu. Ndiyo, ni mwanaume mwenzako. Wewe sio ndugu yake. Hana ndugu wowote. Na nilikuwa nalijua hilo. Lakini sikutaka kuongea. Kwa sababu ningesababisha ugomvi. Lakini ilikuwa linaniumiza. Kwa mapenzi yangu mimi na wewe ni ya kulipiza kisasi. Si ndio maana? Ndiyo. Hata mimi sielewi ilikuwaje mpaka katoka situation kama ile. Unafahamu kabisa pale nilipo kwa sababu yako. Sio uelewi, wewe ulishapanga. Wewe una akili zako timamu. Ina maana mpaka unanisaliti unajua kabisa nini unakifanya. Halafu unasema eti sijui nini. Naomba uende. Shaleza, naomba uondoke. Yaani ninavyonyanyua hapa mguu wako. Naomba ukachukue vitu vyako uende. Naomba uende. Yaani nakuomba sana uende. Sasa mimi nitakwenda wapi? Utaenda wapi? Kwani ulitokea wapi? Naomba uende Shalaiza, please, naomba uende. Naomba uondoke, nianze maisha yangu mapya kabla mume wangu hajagundua. Mume wangu akishagundua hapa itakuwa yani utaniletea shida. Mimi sisi naondoka na kwenda. Nilivyokufanyia vinatosha. Mimi naondoka na ndani. Wewe sasa una shukrani. Nilivyokufanyia vinatosha, naomba uondoke. Emi, naomba unipe nafasi. Unaenda wapi? Kwani ulitokea wapi? Naomba unipe nafasi kunisikiliza. Hapana, siwezi tena, siwezi. Emi, siwezi, naomba uniache. Naomba uniache. Sawa, naomba basi unipe nafasi kunisikiliza. Nafasi ipi? Emi, Shaleza, una shukrani. Huna shukrani hata kidogo. Ninachoomba tu ni uondoke. Nafikiri mimi na wewe tumeelewana. Sijui unanielewa Shaleza. Yaani naomba unapotoka hapa kachukue kila kitu chako uende. Utaniharibia ndoa yangu. Yaani nimeshapoteza muda sana kwa ajili yako. Nakuomba. Naomba uende. Ina maana mapenzi yangu yote na mwanisha mke wangu, upendo wangu wote wa kuletea mwanaume mwingine ndani na kuishi naye, mimi nikamhudumia kila kitu, si ndio maana yake? Na bado hata wewe ambaye nimekupa nafasi hujawahi kunipenda. Kayo, hata hiyo mimba sio ya kwangu. Mimba ni ya kwako. Siku ile sikutaka kuongea mbele ya mke wako. Sikutaka kumgombane. Ndio maana nilificha. Lakini mimba sio chanzo. Asante kwa hilo. Kwa kuwa Mungu alikupa akili za ziada, uliniokoa na fedheha. Lakini mke wangu, na maana kumbe aliyemleta ni bwana yake. Mara ya suku suri, umenikasirisha sana. Kwa nini sasa umefanya hivyo? Kwa nini umesema ukweli? Kwa nini umesema ukweli kwamba mimi na wewe tuna mahusiano? Ni kwa nini mimi na wewe tuna mahusiano? Nimesema kweli ndio. Wewe nadhani ningesema uongo ingekuwaje? Wale pale ni wanandoa. Ningeharibu ndoa ya watu. Ina maana mimi sina moyo, si ndio? Ina maana mimi sina maumivu.
ni mara ngapi nawafumania nikiwa na ule mshikaji wako? Ni mangapi najua unayofanya nikiwa na yule? Kwa nini sijai kusema? Kwa nini mimi sijai kusema? Inafikia hatua ananifanya kama mimi ni mpumbavu. Mimi ni wa kuagizwa vocha kari yako kweli? Azizi kikonyo yule, ni fundi simu mzuri. Anatengeneza simu vizuri. Kwa kunipa simu kupeleka kutengeneza protector kari yako. Eti. Unajua tu ya kwangu. Ila ya kwako uyajui. Mimi nilituma maziwa asubuhi. Afuata maziwa mbezi kweli wakati kwa jirani kuna ng'ombe. Unadhani sikuumia Sharaiza? Mapema tu nilikueleza. Huu mchezo ambao unataka kucheza utaweza. Sasa hivi tunalibiana mipango. Kila mtu ana mpango wake. Unafahamu kabisa kwamba mimi hapa naishi. Na vishwa, na kula bole. Na unafahamu kabisa kwamba mimi sio mdogo wake mwanamke. Lakini kwa nini unaniharibia? Kwa nini mimi na michongo yangu na mambo yangu ambayo nimeset najua kabisa mimi nataka kufanya kitu gani baadaye? Alafu sasa hivi unakuja kunitaja na ndio na mipango. Mipango gani? Mipango gani? Nisikize ombi lako moja. Ila juu kabisa kwamba mimi sipo tayari kuelewa. Na sio kwamba sipo tayari tu. Sifahamu.